hao wa Kongo. Kila muda rudi kwao. Sisi tunakambenia hapa Kenya na Ruto usipigie. Sisi tunasema hivi, ona nuru kidogo. Juu wewe hakuna kwa hii uongozi ya Raila kuna unaenda kupata. Juu kabla Raila maliza bado utakuwa form 2 ya mambo. So wapi when rafiki yangu na ku advise kitu mzuri. Chagua kitu moja. Masomo ama ukuwa ambassador. Na pia na uyangu uangalie pia uweze kuwa ambassador kama hujasoma. Concentrate na masomo. Chagua kitu kingine. So changua kitu moja. Changia kitu moja. Ya mwisho nikimalizia. Jana hatukuangalia ukabila. Jana tuliungana. Tukazika Brian Chira vizuri. Na kama tunaweza ungana hivyo Abdullahi Yusuf. Mimi nitaingia kwa mara direct. Unakula kama mchu. Sijakula kitu, nilikuwa nimefunga nuru. Uko form 1, naona mdomo yako. Mtu ameingia form 1 juzi na anataka kufanya harusi December. Asante sana. Hapo nimetoka. Natembea. Na Moses Masika Wetangula. Oh, wote wawili ni wamama. Nitarudia kitu nimesema. Mimi kama Moses Jakababa, 1 hour. Moses Masika Wetangula. Natembea. Nakimbia. Adikwe nakimbia. Tuongele tu kweli. Juzi wamekuwa pamoja. Natembea alikimbia kienda kwake. Wetangula alikimbia kienda kwa kwake. Vita ya Waluya, vita ya Waluya. Vita ya watu wa watu wa Western. Mujapigana bado. Mudeva hajakuja bado. Bado Mudeva hajakuja. na wako wengi. Mudeva anataka kuwa kingpin. Juani mnaona na mlonde mnaona kusida wao wote. Wetangula anataka kuwa kingpin. Yeye ni kingpin, si anataka kuwa. Atuna anataka kuwa kingpin. Natembea pia kuwapo. Anataka kuwa kingpin. Malala anataka kuwa kingpin. Na mimi najua kingpin ya na Western ni mtu mmoja peke yake. Sisi kama Waluya, sisi kama Waluya kingpin yetu. Sisi kama Waluya kingpin yetu ni Honorable Raila Amolo Odinga. Hao wengine wote ni others. Sisi kama Waluya kingpin yetu ni Honorable Raila Amolo Odinga. Mada ingine, ati Raila Amolo Odinga akiibiwa. Akiende EU aibiwe. Na nani? Atafanya maandamano wapi? Addis Ababa. Leo natoa honyo. Leo mimi kwa mmoja akababa 1 hour. Natoa honyo. Kwa nani? Leo. Kwa nani? Raila Amolo Odinga. Aki. Atasijisema aje. Raila Amolo Odinga hawezi ibiwa. Alikuwa na ibiwa Kenya, lakini akiibiwa. Tuko wengi Kenya, tutagawana. Wengine waende Nigeria, maandamano Nigeria. Wengine waende Ethiopia, maandamano Ethiopia. Wengine waende Addis Ababa, maandamano Addis Ababa. Mimi kama moja kama wana wasitaenda mbali. Nitaenda Uganda hapa. Ikiumana narudi nyumbani. Honorable Raila Amolo Odinga. Sai mimi najua tuanze kuweka vitu. Raundi asubuhi na mapema. Baba atasinda. Raila atasinda. Sema hajashinda. Hiyo akitoa. Akiyotoa baba anasinda.
Upende usipende. Anasinda. Kuna kwa Kiswahili inaitwa anasinda. Mimi ni Jaluo original. Mimi sio Sudanese, mimi ni Mjaluo original. So, tunaambia Sudanese wenye wako Kenya, Sudanese. Nani? Kama wewe ni Sudanese. Uko Kenya. Enda Sudanese. Kama wekesa. Sudanese. Toka Kenya. Enda campaign era ya Mrudinga. Wewe ni mtu wa Ethiopia. Uko Kenya, enda Ethiopia. Wewe ni Mkongo. Enda Kongo. Sasa kuna wenye wanauza kahawa hapa nyuma. Washaenda. Na sasa atakuwa kuna mwenye anauza kahawa Jakaranda. Au wa Kongo. Kila mtu arudi kwao. Sisi tunakambenia hapa Kenya. Na Ruto usipigie. Sisi tunasema hivi, ona nuru kidogo. Juu yako kuna kwa hii uongozi wa Raila kuna unaenda kupata. Juu kabla Raila maliza bado utakuwa form 2 mambo. So wapia when rafiki yangu na kwa advice kitu mzuri. Chagua kitu moja. Masomo ama ukuwa ambassador. Na pia na uyangu uangalie pia uweze kuwa ambassador kama hujasoma. Concentrate na masomo. Chagua kitu kingine. So changua kitu moja. Changia kitu moja. Ya mwisho nikimalizia. Jana hatukuangalia ukabila. Jana tuliungana. Tukazika Brian Chira. Vizuri. Na kama tunaweza ungana hivyo. Naomba tuungane. Venye tuliungana. Tukizika Brian Chira. Tukichangia Brian Chira. Tuungane. Tuungane. Hatujatoa koti. Tutoe William Samuel Ruto kwa kiti. Unamaanisha hajaoga. So, wazee wako nyumbani. Wanakula pencho. Unafanya nini Nairobi? Na alikuja na Nairobi na 1982 na baada ya Nairobi ya paka sasa. Hiyo jacket ndio atarudi nayo. Hiyo jacket ndio maendeleo kudai. So nikimalizia. Sasa hii tumeona kuna vitu zinafanyika Kenya yenye hatutakubali. Muda nakwambia na Ruto anasema anataka kutujengea nyumba. Watoto waende shuleni. Hiyo oni. Walimu nani madaktari wamegoma. Na sisi wa Kenya sisi ni wajinga zaidi. Muda nakwambia akujengea nyumba na daktari hayuko. Muda akigonjeka anakufa. Juu hakuna daktari. Na muda nakwambia anakujengea nyumba. Mtu atakufa awache nyumba. Ruto ni mjanja. Upende usipende na kujengea nyumba. Ukufe usikufe nyumba itabaki, na itabaki ni yake. Usiona mtu anakulazimisha kitu upende, yani upende usipende anakujengea nyumba. So na saa hii Raila Mrudinga hako na anafanya hivyo. So, Raila Mrudinga baba tunakuomba hata ukienda usikae siku mbili kama unarudi Kenya. Lanja atakuwa anakula Mombasa. Baba, ukienda siku mbili Kenya. Ama uende asubuhi ukwe kwa ofisi. Baba ni tu hawasi na ndege. Ujae para ndege. Uende na tena urudi. Ndio naambiwa. Yaani wewe uje. Sika uongee. Ndio atakwenda. Wewe uje. Hata amemaliza. Sika.